Haya, kutoka viwanjani mtazamaji, tuendelee na taarifa hizi, na ni kwamba hatua ya Rais William Ruto ya kuteua washirika wanne kutoka upande wa kiongozi wa ODM Raila Odinga katika baraza jipya la mawaziri inaendelea kuzua tumbo joto. Aliyekuwa waziri wa utumishi wa umma Moses Kuria ameonekana kuwadhihaki wanne hao, anaosema wana kibarua cha ziada pindi tu watakapoidhinishwa na bunge, na Wakenya watakuwa wanangojea kuona utendakazi wao. Stephen Zioka na uketo wa taarifa hii. Moses Kuria, ambaye alikuwa waziri wa utumishi wa umma kabla ya kupigwa kalamu na kuacha nje katika orodha ya mawaziri wateule, ameonekana kuadhiaki baadhi ya wateule wapya. Kuria akishangani jinsi gani wanne hao, miongoni mwao waliokuwa magavana Hassan Joho, Wikilip wa Paranya, wabunge Opiyo Wandayi na John Badi, watasaidia serikali ya Kenya kwanza kutimiza ahadi zake. Sisi kama serikali, kuna mambo mengi sana ambayo tumeweza, na kuna mengine ambayo hatukuweza. Kwa mfano, hapa katika kaunti ya Makueni, tuko na maneno ya madini. Na huyu gavana amekuja kwangu, amenisumbua mara mingi, akaniambia ile sharing ya revenue ya madini, kuna kopa hapa katika Makueni. Makueni itapata share yake ya kopa lini? Mimi sikuwa na jawabu. Hiyo kazi ilitushinda. Sasa wewe gavana utafute job. Huku Kuria akiashiria wanne hao kutupa kikaangoni, alitaka baadhi aliyeteuliwa katika hazina ya kitaifa kuona ni jinsi gani deni la kitaifa litadhibitiwa. Madeni ndio hiyo. Tukajaribu kupata ushuru, mkatuambia tusipate ushuru, tusiongeze ushuru. Tukawauliza sasa, hii maneno ya housing na maneno ya healthcare na maneno hii mambo yote tuko nayo, maneno ya elimu 650 billion. Hapaa tunatumia maneno ya elimu, tutatoa pesa wapi? Hiyo maneno itakuwa kizungumkuti. Tukaingia mpaka pale Zuba, tukatafuta jamaa, tulikuwa tunasema na yeye, anaitwa John Bali Momo. Tukamwambia kuja tupatie hiyo fomula, ndio wa Kenya ushuru kizidi, wewe utauliza. Kuna wale ambao wanahisi wana ODM kujiunga na serikali ni usaliti, na jaribio kama hilo limesemekana kuendelea kutumia fedha nyingi mara miungano ya kisiasa inapobuniwa, kwa mfano serikali ya muungano wa kitaifa. Kwa upande mwingine, wengine kwenye vyama tanzu za Azimio wakimezea mate nyadhifa serikalini. In as much as maybe I welcome peace and a grand coalition government, I am just left with questions. Did young children have to die for ODM relaxes here? Kule mlimani tuliambiwa kuna mzee ni mganga, ni mchawi. Saa hii tumeona ameingia kwa urubaru, orange iko juu ya urubaru, na namna hiyo iko expensive. Mimi ni maneno ya mganga, mchawi, na juu ya urubaru, machungwa iko juu ya urubaru, mimi hapana elewa. It is high time now, even the small parties that I represent, the small parties that are the majority in PPLC, it's high time that the president looked at them, not only at the major parties. I represent the small parties, and we want to talk to the president and tell him in the next cabinet, in the next appointments, he must look at the smaller political parties. Let us be given a chance to contribute to this country. Wakati huo huo, seneta wa Makueni Dan Manzo akitaka fidia kwa waliouawa na kuumizwa wakati wa maandamano ya vijana wa Gen Z. We have also said all the other victims, all the children who have been killed, everybody who is injured, they must be compensated first so that we may have justice. Viongozi hao walikuwa wakizungumza wakati wa mazishi ya Nelias Mwende, mkeo mfanyi biashara na mwanasiasa James Mbaluka, eneo la Kalimbini, Sultan Hamud. Huko vijembe vikielekezwa kwa mawaziri wapya, macho yote sasa yanaangazia bungeni kuona majina yao kama yatapitishwa. Stephen Zioka, KTN News, Makueni. Na sasa mtazamaji, kwenye makala yetu ya kila siku ya Jumamosi, na ni kwamba mswada wa theluthi